mtandao. Mahubiri ya siku ya leo yanakuja kutoka kanisa letu la Thika Bible Baptist Church. Nami nimesimama ili niweze kukaribisha mtumishi wa Mungu. Kama nimemwambia aweze kukuja, atuambie ametoka kanisa gani, atuambie kama kuna jamii, atuambie kama ameokoka, na aweze kutupea neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wake. Ruhusu tu nitaje niseme ya kwamba nashukuru Deacon kwa kuweza kupata nafasi ili niweze kukaribisha mtumishi wa Mungu. Nilikuwa katika likizo na tuliweza kwenda pande ya Kisii, tukarudi pande hii kwa sababu jana kuna mahali ambao nilikuwa naomba tuweze kuunganisha harusi, na nilikuwa nimepanga kwamba siku ya leo nikimaliza kuunganisha harusi sitakubali any invitation kwa katika kanisa letu la nyumbani nione vile mnaendelea, kwa sababu mimi kama mzazi ninarudi naona vile watoto wa Mungu wanaendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu karibu sana niweze kutuletea neno. Ndio mafunzo ya ni rafiki yangu kwa muda. Tuko katika one fellowship, our Thika Bible Pastors Fellowship. We are just members there. Tuko na viongozi wale ambao wanatuongoza. Lakini kwa yote ninamjua as a good speaker, as a good preacher. Alikuja katika chuo cha Biblia akapata nimeondoka, lakini iliacha footprint. Alikuwa anasikia kuhusu Julius, na sasa alipokuwa katika waledi seminar tukiwa na senior deacon akamwambia kwamba kumbuka hiyo tarehe 27 siambia huyu mtumishi wa Mungu akuja ubiri. So I say thank you so much for accepting our invitation. God bless you. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru, tunalinua jina lako. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao umepea nafasi ya kukuja waweze kuhudumu na hata waweze kusikiza neno. Mtumishi wako amesimama mbele ya watoto wako ili waweze kuleta neno lile ambalo umeweka katika moyo wake. Ninamwombea mtumie kama chombo, asuswe, wewe inuliwe, ili watoto wako walio katika ukumbi huu na hata walio katika mtandao waweze kufundishwa, kuonywa, kurekebishwa na kuadhibishwa ili waweze kufahamu machoni pako. Baba, waje uinuliwe, waje utukuzwe. Tunajua kwamba hili kipindi mwovu shetani hapendi, ataleta usingizi, ataleta mawazo ya nyumbani, lakini tunamkataa katika jina la mwanao Yesu Kristo. Hii ni wakati watoto wako wanataka kusoma, hii ni wakati watoto wako wanataka kusikia kutoka kwako. Waje Mungu wetu na Baba wetu uweze kuinuliwa, uweze kutukuzwa, na nimeomba machache nikiamini katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Yes. Hello. Hello. Uko sawa? Kabisa. Nataka nipige nduru ya mlima niamke. Uko sawa? Yes. Amen. Naitwa mchungaji Philip Kigongo. Niliokoka siku ya leo. Kristo ni Bwana. Natoka pande ya Kigani. Kuhudumu katika kanisa letu la Mukuli Bible Baptist Church. Sisi tuko mpakani ule milimani kabisa. Ikiwa pale ninaona kaunti 3. Niko boda kabisa. Nikalia sengine, ninaona Nyeri huko Mabera, ninaona Mkuruweni, ninaona Murang'a na niko Kirinyaga. So kiza pale ni mahali pazuri kwa sababu kuna watu wanampenda Mungu na kuna watu ambao Mungu anatumia kwa sababu ya huduma yake. Bwana asifiwe. Amen. So nashukuru kwa sababu ya mchungaji na senior deacon wetu nipa nafasi kuwa hapa leo. Kristo leo nimepata nafasi ya kutoka milimani kusafiri kidogo. Amen. Jua ningependa sana kuja nikae chini sababu pia najua mchungaji Julius anafurahia sana saa hii. Hapo likizo. Lakini likizo ya wachungaji si likizo. In fact unafikiria unaenda likizo, hiyo sasa kazi inakuwa mingi. Yeah. Kwa hivyo nami pia leo nimepata likizo kidogo ya kutoka Mkuria. Nikakuja hapa, nashukuru kwa sababu ya mwaliko. Yeah. Bwana awabariki sana. Amen. Sijakuja peke yangu. Leo mke mmoja, Amen. watoto wengi ambao sasa nafikiri wamefika mwisho kwa sasa. Na sijakuja peke yangu, niko na pia na marafiki ambao wamenileta. Amen. So nikipewa nafasi kwa heshima ningewaomba wakuje hapa, alafu ndio tuweze kuwatambulisha, alafu waweze kupata kustanza moja ya wimbo tusikie. Amen. Amen. So karibuni.
Kama watakuwa acha tuiche hapa. Hii madhabahu iko juu sana mchungaji. Sasa leo nasikia kama bishop. Asante. So niko na mke wangu hapa atajitaja, alafu tumebarikiwa na wavulana watatu. So unaona kwetu sasa kura ya wanaume ndio mingi. Ukiamua kupitisha kitu wanaume wakiamua inapita tu mara moja. Lakini tunashukuru kwa sababu tuko na msichana mmoja ambaye amekuwa baraka kwetu. So atajitaja, alafu Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Lea Wazirwa Mudhoni. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimefurahia kuja hapa Thika hii mara yangu ya 4 na mbarikiwe sana. Amen. Kiongozi wetu pale kanisani Mukuria alianza akiwa driver wetu kutupeleka anarudi. Amen. Alafu mara ya mwisho akasema wacha leo nisome nisikie vile mnasikia. Amen. Sasa mara mwishowe amemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi. Amen. Ameweza kumbatiza mwezi wa 3 second Sunday na fourth Sunday atajitaja pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Jina ni Morris Mbuli kutoka Mkuria na nabii na Yesu ni Bwana. Amen. So the second born anatuchagulia nyimbo. Nikwambia leo tuende na 18 nyimbo za Injili. Sisi kama familia tumekuwa tukijifundisha kuhesabu mambo ambayo Mungu anatufanyia. Amen. Licha ya kupitia changamoto hapa na pale, lakini baraka zimezidi hapa. Amen. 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 So unaweza ipa pamoja nasi itakuwa baraka. Ukirusha na dunia hii itakuwa ni baraka. Ukirusha na dunia hii utakapokufa moyo kwa kuki zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndio makuu. Zilizo baraka
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nilifika hapa wakati wa Bible study, nikapata mwalimu wangu ambaye anaheshimu akitufundisha. Amen. Na mafundisho ya leo, mafundisho ya ndani mazito, lakini mazuri kujua kile ambacho tunaamini na kile ambacho kanisa inastahili kufanya. Amen. Sasa mami, sitaki kufanya maisha ikuwe gumu zaidi. Yeah. Najua ya asubuhi ilikuwa gumu, najaribu kupitia tu kwa ile rahisi leo, lakini naamini kwamba Bwana atanena nasi. Amen. Na utatoka hapo ukiwa na jambo. Bwana apewe sifa. Amen. Ningependa kufikiria hivi kabla sijaanza. Sisi wote tuko na wanajamii, na familia, na marafiki, na watu ambao tunapenda. Ikakuwa basi siku moja wewe umesafiri mbali, hauko karibu na familia yako, hauko karibu na jamii yako, hauko karibu na marafiki ambao umezoea. Alafu ukiwa nchi ya mbali, ninajua tuna wapendwa ambao wako nchi za mbali. Siku moja ukiwa katika shughuli zako za kazi, ukapatana na rafiki mmoja ambaye ametoka kwenu. Alafu kawaida unasalimiana. Oh, nimefurahi kukuona ndugu yangu. Habari za kwetu? Je, nyumbani kuko vipi? Watu wetu wako aje? Alafu huyu rafiki yako basi anakuambia nimefurahi pia kukuona rafiki yangu. Kwetu kuko salama, lakini ukisikia lakini unajua basi kuna habari ambazo si za kutia moyo sana. Ukisikia lakini unajua sasa kile ambacho ninahitaji kusikia kutoka hapa, labda kuna jambo ambalo linakuvunja moyo. Na kuna mtumishi wa Mungu katika Biblia, kitabu cha Nehemia, ambaye ningependa tutazame kiasi siku ya leo na tuweze kujifundisha kutoka kwake tunapoendelea kumfanyia Mungu kazi na tunapoendelea kuishi katika dunia hii, bado tukiwa na tegemeo ya kwamba baada ya maisha ya hapa kuna maisha mengine mazuri. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo Nehemia alikuwa katika hali kama hii. Nehemia alikuwa amechukuliwa akiwa mateka, na yeye alikuwa ameenda katika nchi na kwa bahati akaweza kupata kazi ambayo alikuwa anafanya katika nyumba ya mfalme. Na ninafikiri kwamba hii haikuwa kazi mbaya, kwa sababu katika nyumba ya mfalme si kuna kila kitu. Ukiwa katika nyumba ya mfalme si mambo iko sawa. Kwa hivyo nafikiri labda Nehemia maisha yake hayakuwa mabaya sana, lakini akiwa tu katika shughuli zake, siku moja, kumbuka hawa watu wamekaa sana katika utumwa miaka 70, na imekuwa basi ni miaka ambayo wamekuwa kimlilia Mungu. Ezra ameweza kuenda pale Yerusalemu, akaenda na kundi la kwanza na kundi la pili, lakini bado mambo hayajakuwa sawa kabisa. Na wanapoendelea kufanya kazi, huyu Nehemia, ulikuja mzee mmoja ambaye anaitwa Hanani. Tutasoma katika kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza, mstari ya 4 ya kwanza, alafu tuweze kuendelea. Nehemia mlango wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema hivi: hizi ni habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani Gomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hawa watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Amen. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa uweze kusikia sauti yako. Mimi ambaye nimesimama hapo, mimi ni mtumishi tu wa hali ya chini katika kazi yangu. Lakini nashukuru kwa sababu ukiweza kunitumia sauti yako itafikia watu wako. Amen. Naomba Mfalme ukanene pamoja nasi ili ukaweze kutuhimiza na kutukumbusha, ukaweze kupata nguvu ya kuendelea mbele. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Tutazidi nikikuuliza hiyo sasa, nataka kuongea na watu ambao
pamoja, sio? Amen. Hapa kuna walimu. Sasa communication is two ways, sio? Amen. Unajua ubidi tu ndiye mtu ambaye anapiga kelele hata wakati watu wanachukua kusikiza. Na saa zingine wananyamaza kwa pengine mko pamoja na mimi nitazidi kukuuliza kuona kama tuko pamoja. Hata naweza rusha swali moja ama mbili kama katikati. Ndio nione kama tuko pamoja. So Hanani akafika. Na wakati Nehemia alipomuona, Biblia inatuambia kwamba alimuuliza ama alitaka kujua habari za kwao. Na Hanani akasema ni kweli nimetoka Yuda. Kuna watu ambao walikuwa wamebaki pale. Wale ambao walikuwa wamerudi na wale ambao walikuwa wamesalia. Na tunaona ya kwamba Hanani anatoa ripoti ambazo sio nzuri sana. Kwa sababu ukiangalia mstari wa 3 anasema ya kwamba watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki. Dhiki ni shida, na sio dhiki tu ya kawaida. Biblia inasema ya kwamba ni dhiki nyingi. Alafu pia anasema hivi, wanapitia pia mashutumu. Yaani kila siku hakuna amani. Alafu akaongeza tena, kuna ukuta wa Yerusalemu umeshabomolewa. Na sio tu ukuta. Yaani wale walikuwa wanabomolewa walikuwa na nguvu sana. Walikuwa na all the time. Sababu hata baada ya kubomoa ukuta, alichukua malango wakachoma. Unajua hiyo ndio kazi ya shetani. Shetani ukiamua cheza leo useme nataka twende kidogo kilomita 1 atakupeleka vingi. So usicheze na shetani. Na sio tunafaa kukua haraka. Yaani ripoti ya Hanani ilikuwa ni ripoti ya kuhuzunisha. Unaposikia milango ama malango yamechomwa, inamaanisha basi hakuna hata security. Chochote kinaweza ingia na kutoka. Unaposikia kuta zimebomolewa, inamaanisha hata protection ya mji hakuna. Hivyo basi wale watu ambao walikuwa pale walikuwa wameachwa wakiwa ukiwa. Na ningependa tutembee pamoja kwa sababu hali kama hii ndiyo tulio nayo katika maisha yetu ya kila siku. Katika maisha yetu ya kila siku tumezungukwa na dhiki na mashtumu na mateso. Na zaidi watu wamezungukwa na dhambi. Watu wengi bado wanafariki, watu wanateseka katika dhambi na wanahitaji tegemeo na tumaini. Na wale watu ambao wamebeba mwanga wa tegemeo na tumaini ni mimi na wewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninaona Nehemia alipoambiwa hivi. Nehemia hakusema okay ni sawa. Ni sawa kwa sababu mimi niko salama. Najua saa zingine tunaweza sema hivyo. Ni sawa. Mimi niko salama. Si mimi nimeokoka. Niko na assurance ninaenda mbinguni. Ninajua kwamba niko na uzima wa milele. Kwa nini nishughulike na yule ambaye hajaokoka? Lakini Nehemia aliposikia hivi, basi kwa imetuambia kwamba aliposikia maneno hayo, aliketi chini, akalia, akaomboleza, alafu akaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kwa sababu alichukua hili kama ni jambo lake. Mzigo huu ukakuwa ni sehemu ya maisha yake. Akahuzunika kusikia watu wafao hawana tumaini. Akahuzunika kusikia kwamba wale ambao walibaki wanateseka. Na basi kuanzia pale akachukua ni kama jukumu lake kuhakikisha kwamba mambo yamebadilika. Bwana asifiwe. Amen. Na ningependa kukuuliza swali siku ya leo. Wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mwana wa Mungu, ni nini hiki ambacho unafanya kuhakikisha ya kwamba kazi ambayo Mungu alianzisha, kazi ambayo Yesu alikuja kuanzisha hapa inaendelea? Amen. Amen. Unafanya nini? Ama labda unastarehe? Na mfalme mmoja katika Biblia anaitwa Hezekia. Unajua Hezekia? Unajua Hezekia na nini? Hezekia unamjua na nini? Uongezewa miaka. Hiyo si mzuri sana? Hiyo hata mimi nilipenda sana. Hezekia, Isaya anatumwa. Anaambiwa nenda kwa Hezekia. Mwambie set your house in order. Unakufa. Na alipoambiwa hizi habari, Isaya akatoka. Lakini kabla Isaya aende sana, ninaona Hezekia akipiga magoti, akaangalia ukuta, akamkumbusha Mungu, sijui alimkumbusha nini, lakini lazima kuna mazuri alifanya. Alafu Mungu akasema hao nimesikia. Kabla Isaya kupiga. Enda kwa Hezekia, nimesikia maombi yako. Nimemuongezea miaka. Na Hezekia akasema mimi nataka
unapata saini ya kuonyesha kwamba hii ni dini. Lakini sasa mtu akikwambia unakufa leo au kesho, alafu kwambia nimekuongezea miaka 15, nahitaji saini ya kuhakikisha kwamba sio mchezo, ni ukweli, si ndio? Na ilitoka. Lakini sasa swali sio kuongezewa miaka. Swali ni je, hiyo miaka 15 aliongezewa alifanya nini? Kwa sababu labda hata afadhali hajaongezewa. Kwa sababu aliharibu mambo hiyo miaka 15. Na aliharibu kwa sababu kulikuja watu wa mataifa. Alafu yeye akasema siliko na miaka 15. Wacha nilinge kidogo. Akawapeleka hadi kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hekalu. Akawapeleka mpaka kwenye mahali pasiri ambapo Mungu alikuwa amesema msiwapeleke hapa. Akaanza kuonyesha hata rasilimali za nchi. Akawapeleka hadi kwa amali, hizi na hazetu ni hizi. Mungu akamuuliza ni nini hiki unafanya? Kwani hujui kwamba hawa watu ambao unawaonyesha huenda kesho ndio watakuwa maadui? Alafu nabii wa Mungu akamuuliza, akamwambia kwa sababu umefanya hivi, nchi hii itachukuliwa mateka, utakuwa na shida. Lakini usiogope sana Hezekia, si wakati wako, ni wakati wa watoto wako. Hezekia unajua alisema nini? Alisema ni sawa, ni salama. Ama si wakati wangu, basi ni salama. Nini basi nitaenjoy hii miaka 15, ikifika wakati wao watajua ile mateso itawapata. Sasa mimi naona Nehemia alikuwa tofauti na Hezekia, kwa sababu Nehemia aliguswa na mambo yaliyokuwa yakifanyika. Na siku ya leo ningependa nikupe mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifundisha kutokana na maisha ya Nehemia, na alafu haya mambo yatusaidie kuendelea kufanyia Mungu kazi tukiwa na moyo wa uaminifu katika maisha yetu. Bwana Yesu. Amen. Angalia tu sifa za maisha ya Nehemia. Na ningependa ikiwa ni kama kioo, mimi nijiulize niko na hili. Na basi kama niko nalo ninaweka tiki. Na kama sina, niambie Mungu anisaidie nipate. Number 1. Nehemia alikuwa ni mtu wa upendo. Nehemia was a man full of love. Kwa sababu kama hangekuwa na upendo, hangeshughulika kujua jinsi ambavyo wao kunaendelea. So Nehemia was a man full of love. Ukiangalia verse 2 na verse 3, yeye anataka kuuliza aelezewe ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwao. Na ninaona Nehemia alipenda mambo matatu. Number 1, Nehemia alipenda kazi yake. Ukisoma pale chapter 1 verse ya mwisho, yeye alikuwa ni kapubia ama mnyweshaji wa mfalme. Na kila siku kazi yake ilikuwa ni kuchukua kikombe kumpelekea mfalme, naye mfalme alikuwa anafurahishwa na kazi hii. Nehemia alipenda kazi yake. Unajua siku ya leo tuna watu wengi ambao ni Wakristo, watu ambao wanasema tumeokoka, watu ambao wako na tumaini sana, lakini hawapendi wala kuheshimu kazi zao. Tuko pamoja? Yes. Sasa hii saa zingine hatupendi sana. Mahali tunafanya kazi si watu wote wanaamini, hata bosses wengine wetu si waamini kama sisi. Hata si wa imani yetu kama sisi. Lakini tunahitaji kuheshimu kwa sababu kuna wakati ulikuja hapa na ukaambia Mungu ningependa unibariki na kazi ama biashara. Na hiyo wakati ulikuwa mwaminifu sana. Hata ulikuwa unaambia mchungaji niombee ninataka kazi. Sasa kazi umeshaipata, swali ni je, are you faithful? Do you love your job? Unapenda kazi yako ama unafanya kazi yako na madharau? Najua kule kwetu sasa ni wakati watu wanalilia kupalilia Kuna watu tunaitaka saa zingine wanakuja kupalilia. Na kule kwetu unapimbiwa 10 meter by 10 meter. Ile keleleaga hiyo kipande moja unataka ipiti. Kile lazima niweke kidogo ujue ni kwa kulima ndio. Sasa kuna watu wanajua kulima vizuri sana. Lakini siku moja kuna watu walikuja kwetu wakapewa kazi ya kulimia. Alafu hii siku nyingine tulipoenda tukapata ile yote ilikuwa tunafikiria imelimwa imesimama. Kwa sababu analima hapa, anachukua mchanga kidogo, anafunika ile. Alafu anakuja anasema nimepika 10. Nashika, 10. Na unamlipa. Lakini si mwaminifu kwa kazi yake. Wewe uko hapo kwa kazini. Unapenda kazi yako ama unapenda kazi yako tu
wakati mshahara inaingia. Hizi nyakati zingine, je, wewe ni mwaminifu? Nehemia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi yake. Wakolosai 3:23 hadi 24, Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho tunafanya, tufanye kama ni Mungu tunafanyia wala si binadamu. Kwa hivyo hata wakati uko kazini, penda kazi yako, kuwa mwaminifu. Kumbuka Mungu anakutazama na anakuona. Amen. And then Biblia inasema kwamba Mungu hubariki kazi ya kina nani? Ya mikono ya basi. Hata yako, si ndio? Amen. Sasa usipokuwa mwaminifu, utarudi kwa Mungu mwambie nibariki. So penda kazi yako. Nehemia pia alipenda watu wao. Ndio maana angependa kuulizia, je, hao remnants ambao walibaki wako vipi? Alikuwa anapendezwa na kujua hali ya watu wa kwao. Siku ya leo tuko na watu katika familia zetu, wote hawajaokoka. Hata kwa familia yetu sisi, sio wengi wameokoka. Wengine wanasema wameokoka, lakini mimi najua hawajaokoka, kwa sababu ninajua wokovu unapatikana vipi. Wokovu upatikani kwa sababu ulizaliwa kwenye familia ya mchungaji. Wokovu upatikani kwa sababu unahudhuria ibada ya Jumapili. Wokovu upatikani kwa sababu unatoa fungu la 10. Wokovu upatikani kwa sababu wewe unatoa sadaka kubwa. Wokovu unapatikana kwa sababu ya kujua wewe ni mwenye dhambi na kujua kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako na kuchukua ile sadaka iliyotolewa na Yesu na kumwalika Yesu katika moyo wako, ndio unaweza kupata wokovu. Na kama mtu hajafanya hivyo, hata akuwe mzuri aje akionekana, bado hajaokoka. Tunahitaji kushughulika sisi kama waumini, watu ambao wameokoka, hao watu wanahitaji kuambiwa kwamba Yesu anaokoka. So penda watu wako, na tumesomewa hapa tu saa hii na niko ni kwetu. Anayesema anampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake ni mdanganyifu. Is a liar. Kwa sababu utasema aje, mimi nampenda Mungu na mimi kutoka niliokoka sijawahi ona Mungu na macho wala saa hii, na mimi ni mchungaji. Sasa kama mimi sijakuona licha wewe mshirika. Lakini mimi ninaona wewe ndugu yangu. Ninaona mchungaji Julius rafiki yangu. Ninaona mwalimu wangu missionary Stampa. Hao ndio watu ambao ninawaona. Na basi the test ya kufanya kuhakikisha kama mimi nampenda Mungu ni kwanza kuwapenda. So penda watu. Wale watu ambao bado wanafanya dhambi wako huko nje. Hata wengine upendaki hata kuongea na wao. Wao watu ni candidates wa wokovu. Na ndio tuweze kuwafikia, lazima tuwapende. So penda watu, kuwa kama Nehemia. Lakini zaidi ya kupenda kazi yake na kupenda Mungu, na kupenda watu, Nehemia alimpenda Mungu. Amen. Kwa sababu naona hata wakati alipata hizi habari, alijua ya kwamba ninahitaji kwanza kurejea kwa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ni rafiki yake. Swali ni zuri. Siku ya leo unampenda Mungu? Na unampenda Mungu kwa nini? Unampenda Mungu kwa nini? Sasa zingine mimi nakaa kule kwetu kuna ushuhuda mzuri sana unatolewa. Hawakikuyu wenzangu. Au pia ni Kikuyu. Wakikuyu wenzangu nasema nampenda Mungu sana kwa sababu Mungu aliniamsha leo. Sasa swali ni je, asiponiamsha kesho? Nampenda bado. Kwa sio kila saa Mungu anafanya mambo ambayo sisi tunafikiria anahitaji kufanya. Lakini hilo jambo alimbadilisha. Mungu bado ni Mungu. Hata asipofanya tulivyoomba. Amen. Amen. Hata asipojibu maombi kama tulivyotaka. Bado ni Mungu. Na basi tunahitaji kumpenda Mungu kila saa. Uliza yule mke wangu kila saa tunapoamka asubuhi, unanipenda kwa nini? Amen. Unanipenda kwa nini? Kwa sababu ningependa kujua. Na yeye pia ananiuliza saa zingine, na wewe unanipenda kwa nini? Wewe unapenda Mungu kwa nini? Msichana mmoja alikuwa anataka kuolewa, harusi imepangwa. Hapo na kijana mzuri sana. Siku moja kabla ya siku ya harusi wakasema acha twende au ni kidogo. Kijana akaamua acha niulize msichana ananipenda kwa nini. Kabla hata sijaenda baada ya kuchukua ile bao. Uliza msichana, rafiki yangu naweza niambia kabisa unanipenda kwa nini?
Msichana akamwambia, unajua nakupenda kwa nini? Nipe tu sababu mbili hapa tatu. Kwa sababu ya kwanza, nakupenda kwa sababu katika kijiji kwetu hakuna kijana handsome na mtanashati kama wewe. Ndio maana nakupenda. Kijana anatika. Unajua basi kama unanipenda hivyo, unajua hata mtu kupata ajali, si ndio? Anaweza enda kunywa uji kumwagikie, kuchomeke. Mtanashati upotee, si ndio? Sasa akajua hapa kuna shida. Namba 2 akasema mimi nakupenda kwa sababu kila mara nikikuhitaji uko hapo. Namba 3 mimi nakupenda kwa sababu wallet yako imenona vizuri iko sawa. Ukitaka kitu unanipatia? Basi inamaanisha kama basi wallet haina kitu, upendo haupo. Sasa wewe nakuuliza unapenda Mungu kwa nini? Kwa sababu ya baraka ambazo amekupatia? Unampenda kwa nini? Hiyo usiniambie wewe. Enda tu jiulize. Lakini tupende Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu. Amen. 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 Pia kwa sababu tupende kwanza. So Nehemiah was a man full of prayer. Number 2, Nehemiah was a man of prayer. Nehemiah alikuwa ni mtu wa maombi. Na ningekuwa na muda sana ningesoma mistari mingi sana ya kuonyesha kwamba Nehemiah alikuwa ni mtu wa maombi. Swali siku ya leo ni je, wewe ni mtu wa maombi? Are you a man or a woman of prayer? Ni kweli najua kwamba Mungu anajua kile ambacho tunahitaji. Na mimi ni mbaptisti kabisa. Hata mimi nikikatwa damu kidogo iko na baptisti sasa. Lakini swali ni je, Mungu amesema ya kwamba tunahitaji kwenda mbele zake na kuomba. Yeye ni baba yetu. Anajua mahitaji yetu. Lakini kuna kitu ambacho inakuja. Kwa mfano sasa niko na vijana wangu. Na hii wiki ya kesho ni shule kurudi. Zende. Hapa tuna wazazi, najua na wazazi na saa hii wazazi akili inakimbia sana. Sababu idadi holiday haitaisha. Sasa inaisha. Sasa ni kurudi shule. Na wale watoto wangu wanapiga raini kwangu. Hata saa hii najua wanasema wewe pastor hubiri ukimaliza jioni sisi na wewe. Sisi na wewe. Na huyu anasema kiatu yangu kidogo, mwingine anasema shati yangu imeruka, mwingine anasema kitabu changu kimeisha. Unajua wanaleta mahitaji kwa nani? Wanaleta mahitaji kwa chairman. Sisi. Na mimi kuna kitu ambacho kinanifurahisha. Kwa sababu ninaona kwamba hawa wanaelewa mimi ni nani kwao. Amen. Amen. Na wameweka imani yao na tegemeo yao kujua kwamba mimi nitashughulikia hilo jambo. Hawataki kujua nitashughulikia vipi. Hoja yao kubwa ni kwamba wameleta malalamiko yao kwa wako. Mungu anajua mahitaji yetu. But when we approach God through faith in prayer, Mungu anaelewa ya kwamba tunatambua. Amen. Wewe ni mtu wa kuomba. Bila tuambia kwamba tuombe bila kukoma. 1 John chapter 5 verse 14 inasema kwamba tukiuliza chochote katika jina la Yesu tukiamini tunapewa. That is the confidence that we have. If we ask anything in his name, anatusikia. Na sio tu kutusikia, anatusikia na anajibu. Nehemiah aliomba sana. Ukiangalia verse 4 inasema alipoambiwa hizi habari aliomba. Verse 4 inasema hata niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia, nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Asubuhi ya leo kiomba. Haja zako zinajulikana kwa Mungu. Unakuanga na wakati wako personal wa kwenda mbele za Mungu na kuomba. Ama wewe unasema tu Mungu anajua kile ambacho unahitaji. Atanifanyia hata nisipoomba. Ni vizuri tuweze kuwa watu ambao wanajua siri ya Mungu. Labda kama ni mimi ningepewa hizi habari, labda ningepiga duru. Unajua watu wako na njia tofauti za reaction. Ukipewa habari mbaya, wengine wanaenda bio, wengine wanapiga duru, wengine wanalala chini fulani. Lakini Nehemiah alijua uketi chini na kila uketi chini, I do the necessary. And the necessary was to approach Mungu kwa imani na kuomba. Nehemiah alijua kwamba ukitaka kufanya watu wakufanyie kazi ama jambo ambalo linahitaji, move those men with prayer, through prayer. Wacha watu wakuje kwako kupitia kwa maombi.
Mimi nashangaa sana kwa sababu sisi ni Wakristo. Mara nyingi tukipata shida, Mungu anakuwa na last option. Hata saa hii kama nataka nauli ya kurudi Kagio, unajua nitaangalia nani kwanza? Angalia huyu hapa na suti vizuri na tai ya leo. Ndio. Sababu ndio bishop hapa. Tungaje. Niko na shida, ningependa msaidie na nauli ya kurudi kwetu. Kisha bwana ananiambia, nimekaukiwa, nilikuwa kishinda. Hata sina kitu. Sasa wacha niende kwa Deacon unaonaje? Nikienda kwa watu watatu wamekaukiwa ndio nakumbuka sasa naambia Mungu sasa tekeleza chini. Tekeleza chini. Lakini haifai kuwa hivyo. Ninafaa kuanza wapi? Kwa sababu Mungu ana kila kitu. Na anaweza kuguza mtu kama anahitaji kuguza mtu. Basi tujue siri ya maombi. Siri ya maombi ni kujulisha Mungu haja zetu wakati ambao unafaa. Na Nehemia aliomba alipopata ujumbe, hata ukisoma chapter 2 verse 4, alipoenda kwa mfalme na mfalme kumuuliza, "Kwa nini unaonekana uko na huzuni, ungependa nini?" Kabla ya kujibu Biblia inasema aliomba. Sidhani alifunga macho mbele ya mfalme. Sidhani. Lakini aliambia Mungu, "Nimeulizwa swali. Kabla sijajibu, acha nijibu ndani." Amen. Hakukuwa na nafasi ya kusema acheni tufunge macho tuombe. Lakini aliomba. Prayer is communication with God. Na unaweza kucommunicate na Mungu kila wakati. Unaposafiri, zungumza na Mungu. Unapolala, zungumza na Mungu. Unapofanya kazi, zungumza na Mungu. Unapoulizwa swali na watoto, bibi yako au bwana yako, zungumza na Mungu, usijibu tu. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunahitaji kuwa watu wa maombi. Na Nehemia, he understood who he was before God. Alijua yeye ni nani. Unajua Kristo wengi hawajui wao ni nani kwa Mungu. Hawajui. Na ndio maana saa zingine tunaenda kwa Mungu kama watu ambao hata hawajui wanaenda wapi. Acha mimi nikikuja kwako nitakuja na heshima kwa sababu relationship yangu na wewe labda ni tofauti na yako na watoto wako. Sisi ni watoto wa Mungu. Let us approach God confidently na imani ya kwamba sisi ni watoto wake, anajua tunahitaji nini na yuko tayari kutusikiza. Amen. Alafu pia Nehemia alijua how powerful his God was. Watu wengine hawajui kwamba Mungu wao ana nguvu. Vile ambavyo unamchukulia Mungu wako, hivyo ndivyo alivyo. Kama unachukulia Mungu wako basi hana nguvu, basi utabebwa na kila upepo. Je, unaamini Mungu wako ana nguvu? Nehemia alijua kwamba Mungu wake ana nguvu. Kwa hiyo alipoenda kuomba, aliomba akijua Mungu. Na hata wakati wa mateso, kusoma chapter 4 verse 4. Na wazee wawili walikuja kumpigia kelele na kumchekelea. Aliwalaani akasema back to the center. Alisema ili watu wadiki. Alisema back to the center. Nehemia. La, alijua si. Alisema tutateswa na kudharauliwa kwa sababu ya kazi tunayofanya, lakini tunaamini. Amen. Amen. Kwa hivyo jua hii vita si ya kupigana na mwili na damu na nyama. Lakini Mungu wetu ana nguvu na yuko pamoja nasi. Number 3. Nehemia was a humble man. Nehemia alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa na unyenyekevu. He was a humble man. Tunasemaga humility ni nini? Tunasemaga humility simply is power under control. Iko na nguvu, inaweza kuzitumia, lakini linajua kuweka boundaries. Nehemia alikuwa na all the chances kwa sababu amemkaribia mfalme sana. Amemkaribia mfalme. Hata mfalme ndiye anamuuliza ungependa nini? Lakini hata Nehemia ananyenyekea mbele za mfalme. Yeye hapigi kiburi. Hajipigi kifua na kusema ninaweza. Alijua ya kwamba ninahitaji kuwa mnyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu mbele za mfalme. Alikuwa mnyenyekevu alipokuwa pamoja na wale wajenzi wenzake. Alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Na wale watu ambao wananyenyekea, hao ndio watu ambao Mungu anafanya nini? Anainuliwa. Watu wengi hawainuliwi siku ya leo kwa sababu hawanyenyekei mbele za Mungu. Wamejipiga kifua, wako na kiburi mingi sana. Na unapojiinua
basi neno la Mungu hauko pamoja naye. Nehemia alikuwa ni mtu ambaye alijua siri ya unyenyekevu. Na alinyenyekea sana na Mungu naye akamwezesha kufanya kazi hadi akaweza kumalizia. Bwana apewe sifa. Amen. Number 4. Nehemia was a focused leader. Sasa hapa najua tuna viongozi, sisi wachungaji, na hata wewe katika familia yako wewe ni kiongozi. Mimi nikifika kwangu nyumbani natoa kodi, nadai inakuwa nini? Inakuwa mume wa leo. Si ndio? Na mume wa leo kuna mambo hafai kusema Bwana asipige, haleluya. Na mambo anasema sasa hapa nimeongea kama mume na bwana wa hivi. Amen. Amen. Nakuwa mzazi, baba ya watoto. Na baba ya watoto saa zingine si kama mchungaji. Ndio mchungaji saa zingine mimi tu Mungu anatengeneza njia. Wakati tunasema sasa vijana kujeni hapa. Saa hii ninazungumza kama baba. Viongozi wanahitaji kuwa watu focused. Aliyo focused katika jukumu ambalo Mungu amekupatia, focus yako iko wapi? Nehemia alielewa kwamba kazi iliyokuwa mbele yake ni kazi ngumu. Alielewa kwamba safari iliyokuwa mbele yake ni safari iliyokuwa imejaa majaribu. Ndio maana alikuwa anajipanga vizuri kwa sababu ya hii kazi. Na Waebrania 12 mstari wa 2 kuanzia mstari wa 1 Biblia inasema ya kwamba tumezungukiwa na nini? Tusome hiyo. Nataka kusoma hiyo. Waebrania 12. Hebrews chapter 12. Basi na sisi pia wasuwanu, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hivyo kuna mashindano, kuna mashindano, na katika mashindano ujue kuna mashahidi. Na saa zingine mashahidi wanajua tekniki za kukimbia kukushinda. Vile tu hao katika hiyo mbio, si ndio? Kama tu wale wachezaji wa mpira. Wale huku nje wanashangilia, wanachezaga zaidi, wanachoka akili hata kushinda wachezaji wenyewe. Sababu hata wako na Qur'ani mingi wanasema angepitia hivi, ingekuja hapo. Na sisi tumezungukwa na mashahidi. Biblia inasema wingu kubwa la mashahidi. Lakini angalia verse 2. Inasema tukimtazama Yesu. Ukimtazama nani? Yesu. Ukimtazama mchungaji? Hapana. Ukimtazama deacon? Hapana. Sababu hata mimi mchungaji nimemtazama Yesu. Inasema tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Ambaye kwa ajili ya furaha iliyoko mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Baada ya kustahimili na kumtazama Yesu, basi unazama. Lakini lazima uwe na focus. Mimi nilipokuwa nakuja hapa asubuhi, nimepitia town kadhaa, shopping center kadhaa. Nimepita Sagana, nimepita Makutano, nimepita Makuyu, nimepita Kengo, nimepita Kabati. Nilikuwa naona sign post imeandika the sweetest in Machoka. Iko hapa. Ndio. Naona kuna mall mzuri zimeanzishwa huko kwa barabara. Lakini nilikuwa nakuza wapi? Hapa nimeona majengo makubwa sana hapa kuna kanisa. Lakini si kuikia huko. Kwa sababu lengo langu kubwa ilikuwa ni kuja Thika Bible Baptist Church hapa Makongeni. Sasa wewe focus yako iko wapi? Kwa sababu hii safari iko na majaribu mengi. Are you keeping your focus kwa Yesu? Au unaweka focus kwa watu wengine, mambo mengine? So Nehemia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa focused sana. Na ndio maana hata wakati alichekelewa hakukufa moyo. Ndio maana hata wakati labda hii kazi ilikuwa inaonekana
yeye bado aliweka focus yake. Na hata wakati wa jeshi wengine walikuwa nakufa moyo, yeye pia alikuwa anawatia moyo, anawaambia tutamaliza kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Na wapendwa, ningependa kukuambia siku ya leo, safari tutaimaliza tukiweka focus yetu kwa Yesu, kwa sababu hatuko peke yetu. Amen. Hatuko peke yetu. Hata kama labda mambo ni magumu, saa zingine tunapata magonjwa, saa zingine kuna tunapata dhiki na shida, chumi ndio hiyo tunaona nchi vile iko, mara siasa zinabadilika, lakini sisi focus yetu ni wapi? Ni kwa Yesu. Na Yesu atasaidia kazi ya imani aliyoanzisha ndani yetu, ataiweka na kuimalizia hadi kumati. So msingi wako huko. Namba 5. Kwa karibu kumaliza msingi. Kipigie sana, nabadilisha hapo. Karibu kumaliza. Namba 5. Nehemiah was a good planner. Nehemiah alijua kupanga kazi yake vizuri. Na mama ndio anapenda kwenda shopping. Ukienda shopping unafanya nini? Kama unataka usitumie pesa zako vibaya, kabla utoke kwa nyumba, jipange. Hapa list, si ndio? Yeah. Sasa nakwambia ukiingia hiyo supermarket, kila kitu kinapendeza. Unajipata umenunua vitambaa na pale na hauko unahita. Sababu ukifika kwa nyumba ndio unasema, "Ndio nimekumbuka nilikuwa naendea mafuta ya kupika." Lakini ulipendezwa na vitambaa. Sasa mtu ambaye anataka kufanya shopping yake vizuri, anajipanga. Nehemiah was a good planner. Alipoambiwa hizi habari na Hanani, ninaamini ya kwamba alikaa kwa nyumba yake baada ya kuomba na alikuwa anajiuliza, kama nitaulizwa na kwenda kufanya nini, nitajibu vipi? Hata ukisoma chapter 2 yote, usiku aliamka, akazunguka ukuta, akazunguka Yerusalemu, akazunguka Yuda vizuri, akaona jinsi ambavyo kulikuwa, akajiuliza nitafanya nini. Na Biblia inasema ya kwamba alipoona kazi vile ilivyo, ndivyo aliita watu wake, akawaambia kazi iko hivi. Na kama tungependa kufanya hii kazi vizuri, lazima tujipange. Ewe mzee uko hapa, unajipanga. Ewe mama ambaye uko hapa, unajipanga. Kama unasema Mungu anatengeneza njia, inajiamini sawa, Mungu anatengeneza njia, lakini kujipanga pia ni busara. Unajua watu ambao hawajajipanga ndio wanaanza kupigia watu kelele na kuwalaani. Sijali na sweat lakini ni dawa ni matibabu. Aidha ninashukuru kwa sababu kwa mnaniombea. Amen. Na wengine wamesimama na mimi sana wakati kwa matibabu. Nimekuwa sijisikii vizuri. Ukiwa na sweat sana kwa mchungaji anaendelea kwa mwangaza. Sasa lazima tu niamini. Nikikuwa kwangu nikikuwa huko mwisho. Lakini sasa nimesoma sweat sana lakini ni juu ya dawa. Natamkuru, endelea vizuri kwa sababu ya Mungu. Amen. Mtu ambaye hajipangi ndiye anapigia watu kelele. Hata wazee wa kule kwetu wale ambao hawajipangi sana, wanaanza kulaani watoto na kusema mtu haona uzuri. Unashika sasa leo. Mimi niko hapa najaribu kuangalia na familia yangu na watoto wangu. Baba ananitegemea bado. Sisemi ni vibaya lakini kila mtu ana nafasi ya kujipanga. Ukipata kidogo na kumshia kwa sababu anahitaji baraka yake. Amen. Lakini itakuwa ni vibaya na niambia watoto wako wanakula nyama na sisi hatukuli. Usisahau usipojipanga vizuri utaanza kuona hata kama Mungu ni uongo. Mungu hana uongo, hadanganyi. Sasa hii ndio mzee wetu labda anaweza kutueleza vizuri. Lakini vizuri watu wajipange. Yes. Mzee amefanya. Amen. Sasa amesema mjipange. Tujipange. Sababu kuna Nehemiah was a good man. Alipanga kazi yake vizuri. Bila tu nimeona wakati ndiko na amesimama hapa. Hii baada ya hapa imepangwa. Kuna wenda inafuata? Inafuata. Ilienda kanisani moja siku moja kualikwa kuhubiri. Sababu unajua Mungu alipenda nafasi tunaenda kila mahali saa zingine.
Naenda wale watu wanafunga vitambaa huko kwetu. Sijui walipendezwa na mimi kwa nini, lakini labda walidhania ninaweza kuhubiri vizuri. Akaniambia, "Pastor, kuja kwetu." Mimi nikaenda na sina kitambaa. Nafika pale kwa mlango akaniambia, "Toa viatu hapa ni patakatifu, si kama kwenu." Nikadii nikatoa. Lakini kabla nihubiri, Roho ameshuka. Naambia mchungaji, tulia, Roho ameshuka, huyu ako na ujumbe mzuri kushinda wako. Wacha kwanza huyu atoe, alafu utakuja kutoa yako. Nikajua sasa hivi mimi. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40 anambia, "Let all things be done in order." Listen very in order. Kwa hivyo sisi ni watu wa mpango. Amen. Kama ni wakati wa ushuhuda, ni wakati wa ushuhuda. Yes. Kama ni wakati wa mahubiri, ni wakati wa mahubiri. Amen. Kama ni wakati wa kutoa sadaka, tutoe sadaka. Amen. Sasa hii wakati wa kwenda nyumbani kwa karibu, tuende nyumbani tukapumzike. Amen. Sasa sikifika pale kwa mlango alafu pastor aseme Roho ameshuka. Mimi sita. Sababu sisi ni watu wa mpango. So Nehemiah was a good planner. Jifundishe kupanga mambo yako vizuri. Na unajua hata vile unaamka asubuhi inaonyesha kama unajipanga. Watu wengine wanaamka ni kama walikuwa kwa vita usiku. Amka kwa kitanda ni kama shetani amekujipiza. Hata haukumbuki kusema asante kwa sababu ninapumua. Fulani yako ya siku iko vipi? Aliyo good planner. Amen. Dia good planner. Alafu jambo la mwisho ambalo ningependa kutaja, Nehemiah was a man of integrity. Alikuwa ni mtu mwaminifu. He was a man of integrity. And he was faithful to the end. Unajua hakuna uzuri kama kuanza bio na kumalizia vizuri. Nehemiah alijenga huo ukuta, na kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujipanga vizuri na alikuwa mtu wa integrity, within 52 days walikuwa wamemaliza hiyo kazi. Na haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni kazi ngumu. Na saa zingine kina Tobias, kina Sanbalati walisimama, wanawachekelea. Mara anaitwa mikutano ya siri wakitaka kumuua, lakini aliendelea kuwa mwaminifu, alichunga uadilifu wake hadi mwisho. Amen. Na wakati watu ambao walikuwa na waongoza waliona uadilifu wake, walimwamini. Amen. Sasa swali ni je, are you a man of integrity? Do you guard your character? Character yako iko vipi? Na tunajua character ni nini? Ni vile mimi nilivyo wakati hakuna mtu ananitazama. Wakati mchungaji wangu hayuko karibu, wakati mshirika mwenzangu yuko karibu, wakati hata mke wangu na watoto wangu hawako karibu. Hivyo ninavyofanya huyo sasa ndiye mimi. Amen. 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 Sasa Nehemiah alichunga character yake hadi mwisho. Sasa ninakwenda kumaliza. Sisi siku ya leo tunajua kwamba kazi ni nyingi. Watu wanahitaji kupewa tumaini. Kama tu vile ambavyo Yerusalemu na Yuda kuta zilikuwa zimebomolewa na malango yalikuwa yamechomwa. Watu wengi hawana tegemeo kwa sababu hawana kitu ambacho wanaweza kujistiri nacho. Kuta za familia zimebomolewa. Familia nyingi tunaona zinasambaratika. Watoto wengi ndio hao hawana tumaini, hawana tegemeo. Tunaona nchi mambo ilivyo. Mambo ya dhambi yamezidi sana. Watu wameanza kuamini mambo hawezi kuyasaidia. Hata kule kwetu kwa Wakikuyu wanaweza kutuambia turudi wapi? Turudi tukaombe kwa mlima. Na saa zingine hizo tukisimama ukisema in fact hata kuna mahali tulienda na tukaambia hii wachungaji hakuna kitu mnajua. Na watu wameanza kufanya madoido, na wengine wanafanya madoido wakiwa wamejificha tu kanisani. Na bado wameanza hata sasa kusorota kondoo na mbuzi na mambo mengine kama asisemi ni mabaya. Lakini swali ni je, tunawaonyesha watu uhakika wa wokovu, uhakika wa kumwamini Yesu na nguvu za ukombozi zinazopatikana kupitia kwa Yesu na Biblia? Swali ni je, unafanya nini siku ya leo? Umekaa hapo umepumzika? Unaweza kusema mimi niko na kazi nzuri, sihitaji kunungunika, sihitaji kushughulika. Unaweza kusema mimi mambo yangu yanaendelea vizuri, sihitaji kuwa na huzuni. Au utasema kama Nehemiah, ijapokuwa mambo yangu ninaona kama ni salama, ijapokuwa ninafanya kazi katika nyumba ya mfalme, ninasikia kwamba niko na mwito wa kurudi kwetu na kupatia watu tumaini. Tuweze kuwa watu ambao ni zealous katika kazi ya Mungu. Watu wanahitaji wokovu, wanakufa katika dhambi,
Watu wanakufa bila tegemeo na wanahitaji mtu ambaye atasimama na kuambia ya kwamba it's only Jesus who can rebuild the broken lives. Kama kuna mtu ambaye anaweza kujenga na kuhakikisha kwamba maisha yanarudi salama na watu wanatutegemea, basi ni Yesu. Na wataambiwa aje usipoenda kwao. Nipenda kukuhimiza siku ya leo. Jiulize, wewe kama Nehemia wa siku ya leo, are you a man full of God? Unampenda Mungu, unapenda watu. Wewe ni mtu wa maombi. Do you have time to pray? Masikio ya Mungu kila saa yamefunguliwa kusikiza. Wewe ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ama wewe ni mtu wa kiburi ambaye hawezi kuamilika? Wewe ni mtu ambaye ni focused katika kazi yake, ambaye anaweza jua kwamba mimi ninafanya hivi nikiamini ya kwamba Mungu ananiongoza. Wewe ni mtu ambaye anajua kupanga mambo yake vizuri. Unajuaje kule unaelekea? Unaweza elezea mtu kule umetoka, mahali ulipo na kule unaelekea, akaweza kupata tumaini. Alafu pia wewe ni mwadilifu. Wewe ni mwadilifu. Mimi ni mwadilifu. Basi kama ninaweza pata mambo kama haya katika maisha yangu, naweza kuchukua jukumu kama Nehemia. Niseme nitakuwa pamoja kushiriki na kufanya kazi yake na kuhakikisha kwamba injili inafikia watu wengi. Siku ya leo watu wanahitaji kuwa hivi. Watu wa kuangalia ndivyo tuweze kusimama. Mungu ametuita, anatuhitaji. Na anahitaji waoga. Ukristo hauhitaji uoga. Unahitaji watu courageous, watu bold, watakao simama kwa sababu wanajua Mungu wao anaweza na wanajua wao ni kina nani. Na Yesu asifiwe. Amen. Ushiyeshindwa, uliyekuweko uko na utakuweko milele. Naleta mtumishi wako na ujumbe mzito kuhusu uaminifu katika maisha haya. Nehemia akaishi maisha yaliyokuwa magumu kama maisha yale yaliyo katika nyakati hizi. Watu walikuwa wameweza kufanya uharibifu wa kila namna. Ukuta ukabomolewa, malango yakachukuliwa, lakini akabaki akiwa amesimama, akaonyesha uaminifu wake. Na asubuhi ya leo amefanya majadiliano ya pili, that you may give us the ability to be faithful servants. Mahali umetuweka kazini, mahali umetuweka katika familia zetu, mahali umetuweka katika makanisa, mahali umetuweka katika nchi na hata katika vijiji. Waje waume zetu na wake zetu na watoto wetu na wale hata majirani waseme huyu ni mwaminifu. Asubuhi ya leo tumesikia neno la Mungu. Umesema mchungaji, hakika mnatamani bora leo integrity. Hakika mnatamani roho prayer. Hakika sipendi Mungu. Hakika sina upendo. Asubuhi ya leo na nafasi yako ya kunyenyekea miguuni kwa Bwana. Mwambie Bwana naomba kukusa baraka na kwako. Mwanadamu hawezi kukupea. Akili yako hawezi kukupea. Mali yako hawezi kukupea. Unahitaji kumtegemea Bwana. Simama tuombe pamoja na tuombe Bwana akubariki kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mimi nimejioji. Bwana nisaidie kuwa mwaminifu. Unajua wapi nilio na udhaifu. Nanyenyekea kwako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu watoto wako wanakupenda. Angalia huyu dada, huyu ndugu amesikia neno lako. Anajua
mahali ambao hataweza kufanya vile unataka kutoka kwake. Na sasa kwa sababu amejikabidhi kwako kwa imani na njia ya ishara amesimama, kutana na hili taji lake. Mupe nguvu my father, my daddy. Akwe Nehemia wa wakati huu, asimame katika mwanya, atetee kanisa, atetee nchi, atetee familia, atetee kazi. Alitangaza neno lako katika haki na ukweli. Asante kwa sababu unamjua. Asante kwa sababu hakuna jambo linalo kushinda. Asante kwa sababu kazi njema ambayo umeanzisha ndani yake utaikamilisha kwa sababu ya utukufu wako. Nami ninachoombea kama mtoto wako, kama mtumishi wako, ninahitaji kuwa mwaminifu katika utumishi wa Baba. Hukupea malaika katika madhabahu haya, ukaniita nikufanyie kazi. Asante kwa sababu ya familia yangu. Nipe moyo wa kuwa mwaminifu na mke wangu, kwa watoto wangu, hata kwa sababu ya majirani, hata kwa sababu ya hao waamini ambao umenipea niweze kuwahudumia. Ninapofungua kinywa changu kunena, ninene upendo, nikuombe, nikuwa man of integrity, nikuwa man of good brand ya kutukuza jina lako. Asante kwa sababu mtumishi wako na kumwombea mafadha maidali. Tumeomba sana tukilitaja jina la Philip kutoka Mkuyu. Asubuhi ya leo tunenea. Unajua afya yake, unajua nini anahitaji. Pea mke wake nguvu na moyo wa kusimama pamoja naye. Mpe marafiki wa kutembea pamoja naye. Asante kwa sababu ya marafiki ambao wamesimama pamoja naye kwa matoleo, kwa kumwombea, kwa kumpea neno la faraja. Asante kwa sababu ya mwaminifu. Asante kwa sababu ya mtumishi wako aliyetufundisha asubuhi. Baba, unamjua, unamfahamu. Ninamkabidhi mkononi mwako. Pigania afya yake. Amesimama katika mwanya wa kufundisha na kuhubiri katika kanisa hili. Mkumbuke. Na muda ule utampea kudumu, haitumie vizuri kwa uaminifu. Kama Nehemia. Ni kwa sababu ya mwaminifu. Watu wako wanakupenda, wanakuheshimu. Nimeni my father, my daddy, nimekuomba, lakini haya machache ambayo watoto wako wamekuomba kwa imani na yale ambayo umefungua kinywa changu kunena, ututendee. Hata wale ambao wamesimama wanakuhitaji katika familia zao, katika kazi ya mikono yao, katika kuenenda na hata kufanya kazi yako. Kuna wale wanahitaji kazi, wape. Kuna wale wanahitaji kupendo, wape. Kuna wale wanahitaji kuweza watoto wao watii. Kuna wale wanahitaji nyumba. Kuna wale wanahitaji fedha. Baba, wape hizo fedha, wasitumie na wapate kitu ya kutoa katika nyumba yako. Iwe ni sadaka, iwe ni fungu la 10, iwe ni thanksgiving. Wanahitaji mavazi, wape. Huyu ambaye analilia watoto wake umkumbuke. Huyu ambaye analilia jamii yake usimwache. Ni kwa sababu kuna mpango mzuri na jamii yake. Kuna mpango mzuri na watoto wake. Baba, asante kwa sababu ya kila jamii na wakilishi wao katika nyumba yako siku ya leo. Usiyeshindwa, utende mema. Kwa sababu ya huyu, kumbuka hiyo jamii kwa sababu ya utukufu wako. Na tumeomba majaji tukiamini katika jina la Baba na Mwana